السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wapenzi wasikilizaji, katika kipindi chetu Mwangaza kwa siku ya leo, tena kwa mara nyingine tena nimewapangia mambo matano. Mambo matano ambayo kila mwanamke duniani anayahitaji kwa mume wake, aidha kwa mchumba wake. Mambo matano ambayo kila mwanamke anahitaji. Naomba uyasikilize na wewe kaka yangu pia ukiyasikiliza uende kaliboresha penzi lako katika ndoa yako. Kwa hiyo kwa haraka haraka bila kukawia, na mengi zaidi mkiyataka mtayakuta kwenye Mugisha TV, unaandika kipindi Mwangaza, utapata mambo kwa urefu mazuri sana. Kwa hiyo bila kukawia, tunaanza na jambo letu la kwanza kabisa. Jambo la kwanza linasema care, kumjali mke wako. Unajua mapenzi yana misingi yake, lakini miongoni mwa misingi ya mapenzi care, yani ile kujali. Mwanamke katika kichwa chake kila wakati anataka awe na assurance ya mapenzi, yani assurance. Na itakuwaje? Ni kule kumuonesha kama unamjali kwa maneno mazuri, kwa vitendo. Wakati yote asikie neno I love you, na kupenda mke wangu, linaboresha, linafanya roho yake kujihisi kwamba niko na mtu wangu hapa ambaye ananijali na ananipenda. Na hii ni miongoni mwa jambo ambalo linaweza likaboresha mapenzi sana kwake, maana kila siku mwanamke anapenda care. Jambo la pili bila kukawia kabisa, mwanamke wote duniani jamani, wowote ule, anapenda kitu kinaitwa intimacy. Intimacy ni ladha ya mapenzi. Na ladha ya mapenzi kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema kwamba kule kumletea zawadi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuletea wake zake zawadi. Sasa wewe unasubiri nini kaka yangu? Kwa hiyo ili jambo ambalo kila mwanamke analipenda, kumletea zawadi, kumfanyia surprises. Yaani kitu alikuwa hategemea na kiona, wao mume wangu kanifanyia, aidha ni mchumba wangu kanifanyia. Linaboresha penzi kwa mchumba ili haraka sana kupenda na aweze kufunga na wewe ndoa. Pia na kama ni mke unapata vile vile thawabu nyingi sana. Sana tena sana ikiwa utamfanyia vitu kama surprises na kumwambia kauli nzuri, maneno matamu. Sweet word kwa mke wako, jambo nzuri sana. Kwa hiyo kila mwanamke anapenda intimacy. Kwa hiyo mjaribu kuwafanyia hayo ili mpate huba mubashara katika ndoa ziweze kuwa nzuri zaidi. Jambo la tatu, kila mwanamke duniani jamani anapenda ushirikiano na mume wake. Mume kufanya mambo bila kumshirikisha mke wako sio jambo lizuri. Atakapogundua kile kitu huenda kaumia sana na ikakupa tabu sana. Lakini ukiwa mkweli kwake na ukatea ushirikiano baina yenu, mambo yako ya kazi yanavyoendeka, unaadili fulani unamwambia, inaboresha mapenzi. Anafika naona huyu mwanaume ananijali kikweli, wala hanifichi lolote. Vinaleta penzi na huba katika ndoa, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Jambo la nne ambalo tunaweza tukasema ni kwamba mwanamke wote jamani, mwanamke wote anapelekwa na emotion, hisia. Mwanamume anapelekwa na logic. Tuko tofauti. Kwa hiyo mwanamke anaweza kapenda jambo, acha nifungue duka, nichuuze nini, hisia zake zikimtuma hivyo, basi anakwenda moja kwa moja na hisia. Ila mwanaume anaenda na logic. Haya, unataka kufungua duka, inakuaje? Biashara itakuwa vipi? Faida itakuwa vipi? So mwanamke kumridhisha zaidi ni kumpelekea zile hisia zake, ukamshauri ili afike kwenye jambo lake. Sababu kuna jambo limoja ambalo watu hawajui, labda tuwafahamishe katika kipindi chetu hiki Mwangaze ili muweze kulifahamu. Mwanamke maumivu yake emotionally ni makubwa, yani kihisia ni makubwa kuliko maumivu ya physically ya kwenye mwili. Yani donda la roho aidha ni donda la hisia linamuumaga kuliko hata donda la kwenye mwili. Kwa hiyo ni kuzijali zile hisia za mkeo, hisia za mchumba wako, kumfanya asiumie. Sababu wengi wanawake wanapelekwa na emotional, na wanaume wengi wanapelekwa na logic. Sasa kwa hiyo kuwajali wake zenu ama wachumba zenu ni jambo adhimu. La tano bila kuchelewa kumalizia sasa kipindi chetu ni kwamba, la tano, kila mwanamke hapendi kwa compare na mwingine. Kumbukeni katika historia ya Bi Aisha radhiallahu anha,
Mtume alikuwa akimzungumzia Bi Khadija, maana ni mke wake wa kwanza ambaye alimpenda kwa dhati, amemfanyia mambo mengi mazuri, lakini Bi Aisha alikuwa anahisi wivu. Bimaana hapo inaonekana kwamba moja kwa moja ukiwa na mkeo ama mchumba wao sio unamfananisha na mwingine mwanamke. Ukaanza kwamba wao mke wangu wa zamani ilikuwa hivi au mke wangu wa hivi ilikuwa hivi au mwanamke nilipenda naye kwa hivi, hapo unaharibu penzi. Hakuna mwanamke anapenda kupimanishwa na mwenzake. Anataka ajichukulie yeye kama yeye ili mambo yake yazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo kaka zangu ni ambao mtasikia kipindi hiki, mkifuata haya mambo matano mtawapata wake zenu katika njia salama salimina na ndoa zitakuwa zimeboreka vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.